Nitaongea juu ya matoke. Don't worry. Mheshimiwa Rais, huyu Charles Chwea Matoke hapa ni kwao. Kwa hivyo si tunauliza Rais aseme kitu juu ya matoke. Si ndio? Eh, Rais sasa hapa ni kwa kina Matoke. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, vitu mbili peke yake tunaukaribisha hapa Kisii. Sisi tuko tayari kushirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yako mbele. Na serikali hii yako tunashukuru pia kwa sababu wewe, mimi juzi nimechaguliwa kama deputy party leader wa chama cha ODM. Muko na furaha? Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Na wale wangwana ambao umetoa katika chama chetu, tutahakisha kwamba wamefanya kazi ya kuhakisha kwamba wamedeliver for the Kenyans. Kitu cha mwisho. Huyu mtu lazima alikula matoke asubuhi. Mheshimiwa Rais, hii Ekerubo dispensary nimeweka milioni 25 kupitia budget. Na nimeshukuru kwamba utakapoweka, umeuliza watu wako watuongezee hapa. Ukiweka tena milioni 25 itakuwa ni 50, hii kitu itakuwa imeisha. Kitu cha pili, mahali ndege zako zimeanguka. Zimesimama. Ni uwanja mkubwa. And this place we don't have any stadium other than the Kisii stadium. How I wish kwamba timu yako ya Kinosora hapa watahakisha kwamba wameweka pesa kidogo kwa budget, tuone kama tutaweza tengeneza kisabaku. Wose ka nalitura anyare nge yetie kikiabere moyo. Mo wancha boigo. Toko beka egeti enye chinyombechi negeti abantu baito bakubwena nechi nyagitali. Mo wancha boigo. Mwisho Mheshimiwa Rais, mimi kanisa hiyo mtachanga. Mtaniita mimi nitachanga. Para amesema. Mungu kwanza. Kanisa gani? Hii Ekerubo. Mnajua wale wangwana waliosema Mheshimiwa Rais ashuke kutoka kwa juu ya mti. Eti Sakayo fanya nini? Wamesema wakipata mtu akifanya mchango watakimbizana na yeye even kanisani. Lakini kwa sadaka maalum mimi niko tayari kuja kuingia hapa nitoe sadaka maalum. Mheshimiwa, kwa hivyo nitakapokuja sio mchango. Wewe pea mimi sadaka nikuje tutengeneze mambo hapa, watu wakue salamu. Ama vipi? Niachie hapo, niwashukuru watu. Epa. Aya, nimewasikiza. Mheshimiwa, kabla sijasahau, barabara ya na jana ulinielezea, barabara ya Nyantrago Ekona Sosera Ramasha Kiomiti iko huko. Oh, mnasema Mbande. Mbande inua tu mkono hivyo tu. Huyo ni MCA. Asante Mheshimiwa Rais. Abantu ba nyali ba tukwana ni gambia mole. Mbia mole na inde. Otoria mo kombia omurai bwe nsa chirega. Ngoba mole nere. Wonrende moye bwe parate banga. Kera achite budget tuga kanu. Usi ni mwanda ngake no gaki. One round ye ngake yes. Your Excellency, nataka kukushukuru kwa kufika hapa kwetu Nyariba Almasawa ukiwa na makamu wako pamoja na governor na viongozi wengine. Sasa wameniambia ukileta budget tena nipige yes, kwa sababu last time niliwauliza wakaniambia nipige no, ndio tupate barabara hii ya Keroka
mpaka Iwacho. Ni area ya Kona mpaka Ramasha. Zaidi ya hayo, mtukufu rais, nataka ni kushukuru. Kwa sababu sisi watu wa Nyaliwa Alimasava, tuko na bahati sana. Tumepata soko pale Masimba, tumepata soko Ramasha, tumepata pale TTI, Kiroka Technical Institute, nyumba za wanafunzi 500, na ningependa kukuambia Your Excellency, just like you are big on TVET, I'm also big on TVET. And in collaboration with the Kiroka Technical, we are now certified to make cabros. And I hope our students will be able to work here. Your Excellency, I also want to give you special thanks for appointing Professor Ogechi. Professor Ogechi comes from here and is a Vice Chancellor of Kisii University.